Sabuni huosha uchafu na virusi. Hisani kubwa ni molekuli. Molekuli zenyewe zina pande mbili. Moja huvutiwa na maji na huitwa hydrophilic, na upande mwingine huvutiwa na virusi au uchafu na huitwa hydrophobic. Molekuli hizi hupunguza mtaguzano uliopo baina ya mikono na uchafu, kisha kuyayusha uchafu au virusi. Hili hutokea baada ya utando wa mafuta ya virusi kupondwa. Virusi hupoteza nguvu na hivyo kuachilia mbali ngozi, hususan mikono inaposuguliwa na kurinwa kwa maji. Ili kumaliza virusi kwenye ngozi, mtu anapaswa kunawa kwa takriban sekunde 30. Iwapo hapana maji au sabuni, vieuzi vitatumika na vinafaa kuwa na asilimia 60 ya ethanol ili kukandamiza uchafu kabisa, na vinapaswa kutumiwa mara kwa mara. Penye uchafu, vieuzi ufikia kila eneo na kuangamiza. Emmanuel Terer, Switch TV.